Da fare ito o moderato e rekereto reinere a suso account in e a Narok, curatura akura Ruth Senjo agitha biedo, me haririe ine makurugira famire yake. Senjo ashia riruare mwana waga tano famire ine ashia na muguwaja, na kuona ni magu meiro ni okia, ashia ri ake ni mamu tuarire wa showe are mwana wami ake tano, kuria ato tare iria motorira duare mohudho, na kuigira kira dhiari o kiroto tu. Kuna mahali ambapo tulikuwa tunaita siabei, tulikuwa tunaenda kuleta nyanya. Tunauza, namletea shosho, tunauzia nyumbani, saa zingine tunazungusha, ati nipate school fees. Nilipe, tulikuwa tunalipa kwa mwezi shilingi 300. Na hiyo shilingi 300 ni vigumu sana, ama saa zingine tunapikiwa mandazi, nipeleka kwa anti, alikuwa na kisiagi, ndio tuuze, auze, ndio nipate kitu ya kulipia shule. Changamoto bedhe ilikuwa mingi sana. Lakini kwa yote Mungu anasaidia. Motorira wake wagire duma orimwe, riria athire gushera kwa wari mwana wa miaka 12, kuria atutareirie akorire gikundi kia atumia mamwetereire, na hau niho aruithirio mugaru na wedi wake, ruororo akiutareria na maithori, goko akiuga ni kindu atangienda oro mwiretu owothe agerere. Mimi nilisikia kuna sherehe sasa yeye ndiye atavasho tayari. Huyo brata wangu mkubwa. Asubuhi nikawapata wamama wengi wamejikusanya kwetu kwa mama. Walitaka kunishika lazima kunipasha tohara kwa sababu nini tasaru ili ni walianza kusema huyo msichana sasa amekuwa mkubwa anaweza kutoroka kwenda tasaru. Sasa mimi nilishikwa lazima hata sikujulishwa hiyo kitu. Nikashikwa lazima. By the way it was painful. Ni chungu kabisa. Msichana miaka 12 hata unafanywa hata saa zingine hata ujielewi. Hiyo nini inaendelea. Lakini nilipashwa tohara, unakalishwa chini, wamama wengi wanakushika. Unakatwa hiyo kitu. Sasa demo wanakukata. Mimi sijui hata nilifanya nini. Wakanipeleka kwa kitanda. Kunibeba kwa kitanda. Hiyo ilikuwa uchungu sana. Nilianza kubleed, then wakanifanyia sijui traditionals, walikuwa wananifunga mikono na vitu sijui hiyo ni nini, walikuwa wananifanya funga mikono, miguu, wananipitisha hapa vitu za kwa vidole, wananipitisha vitu mingi. Lakini haikusaidia. Wewe kama si Mungu, mimi naweza sema singekuwa hapa. Ona thegio wake kugerera ruona mitangiko kwaga fata wa gutura Senjo akauga ni Ngai wa muhonokirie na riu ari na gibarua gia gutigirira mutugo uyu ni wahuka kaimana na njira ya guthomithia ciari na airitu ugwati waguo. Ukitayari wakimalizia hapo wanakuambia sasa amka wewe sasa umekuwa mama. Sasa ati sasa msichana wa 12 unatayari unaambiwa sasa wewe ni mama. Vinye wanakutayari. Sasa kila mtu, vijana wote sasa watakuwa wakikuvisit kwa sababu wanasema wewe ni nani? Wewe ni mama. Ati sasa wewe umetosha sasa kuwa kuolewa ama umetosha kuwa mwanamke mwenye anaweza jenga jamii. Nilisumbuka sana mpaka hata nilikuwa nasikia kabisa sasa mimi si staili, mimi si mtu mwenye mimi hata wenzangu sasa hizi kuna wenye wamegraduate kitambo. Sasa hizi kuna madaktari, kuna walimu. Na mimi hapa ninangoja mavibarua kufanya. For sure. Ninaona maisha ni ngumu sana. Kama hata ningepata uwezo, mimi ningekuwa mbali sana. Kaunti ya Narok, nimwe ya kaunti ile gicunjĩ kĩnene kĩa airĩtu maruithagio kĩa hinya, kuona Akenya aingĩ kuma rũrĩrĩ rwa ũkabi moimĩte kuo, na rũrĩrĩ rũrũ maita maingĩ makoretwo mahĩmbĩirie ũndũire wao. Senjo akauga ihinda ni ikinyuria gũteanĩria ũndũire ũyũ mũhetũke ni mahinda. Maisha imekuwa ngumu sana. Sasa hata makambuni liingia huku. Dada yetu Florence aliingia kwa makanisa, kupitia kwa mavijiji, akitufunza kuhusu hii kazi ya ukeketaji. Hata mimi ama kuolewa mapema. Hiyo kazi ya ukeketaji, Florence alitufunza. Na tumeona mabadiliko sana. Nimefundishwa na kampuni ya Afya Afrika.
mimi ni champion. Na huwa ninafunza wamama, wasichana, wanaume na watoto wote kuhusu ukeketaji ama haki ya wamama. Jitagwo Mary Mojiro wa Mogai. Kunero singolio? Ishongera ngine merana.